Kumebomoka huko chini kiasi na huko chini kabisa, lakini sio huko juu. Hii ilikuwa choo, tumechimba nyingi lakini tujawahi hapa niona mambo kama hizo. Hii ilikuwa ya kwanza. Labda wewe una unaona kama ni hiyo nyura ile ilikuwa imejaa maji. Naona ni hiyo nyura ile ndio imeanza nini, imefanya hizo mambo zi happen. Juu ilikuwa karibu na mahali tulikuwa tunachimba cho. Ilikuja ikafanya ile mchanga kuwa mpe, mwepezi. After now kuja wakaendelea na kazi yao. Kuendelea na kazi yao sasa kwa bahati mbaya tuwezi kusema lingine, labda sasa ndio walibomokewa na hiyo, ilikuwa futi 15. Kafika hata wakiwa watano. Wakaambiana tuingie tufanye mmoja, wengine wakasema tuende tu, acha tuende tukuje siku nyingine. Lakini sasa wakafika wakasema kwa vile tumekuja acha tufanye tu, wakaingia. Sasa vile waliingia wakaanza kufanya, ndio hiyo mkasa ikatokea. Vile ningesema sababu huu muhula ni wa mvua, na kwa sababu kunanyesha sana, ningewauliza wale ambao wako na nia ya kuchimba choo kama walivyokuwa wanafanya hao, tafadhali kwanza wawache ili kwanza mvua ikatike na ili waweze kuchimba kama ardhi ama kama mchanga imekauka. Naendelea na kazi yetu. Sasa vile tulisikia ndio tulikimbia kuangalia. Kapata amebomokea. Ilikuwa na upana wa futi 30 na chini ilikuwa inaenda futi 80.